Faisal Salmo é capaz de se assatir, quem mostra? Twistirá! Unim talam! Anakwenda na zunguka tu pale kwenye corner flag. Wanakata mayenu pale. Wanalimwaga uno. Usajili wa viwango. TK Master. Wanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Iliwekwa pasi moja tam. Faisal. Pass sweet. Sweet. Akaupokea. Akamtazama golikipa. Akaambia hapa utakufa tu. Hapa na kuchinja tu. Fundi wa kandanda Twisila Kisinda. Wao sema kisindinyo. Anaambia bo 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 mdomo uko wapi?